the job is good. Na mujaruo je? Eh, mujaruo ni mtu amesoma. Na ni a brother in this Kenya. Kwa hivyo ukipatia mujaruo kazi, bora mpatie kazi na badge, na cheo, na business card. Hata kama ni kazi ya kuosha choo, ukipatia mujaruo, bora muite chief executive toilet cleaner. That is a reality. That is a reality. And we have to kumbarua naye. Mubarua kazi ya brother in this Kenya. Yeah, na mubarua ni mtu wako very democratic. Mubarua angalia chama zote yuko. Ukienda Chubiri yuko. Ukienda NASA yuko mbaruya. Board Kenya yuko mbaruya ndio democratic. Ya mbaruya kwa nyumba sota weki maya yake mahali pamoja. Ukipatia mbaruya kazi, mupatie kazi na servant quarters. Pahali pa kuishi kazini. Hata nyumbani aendi. Hata off akaki. Maana mshahara wake. Mshahara wake kwa bila alipi nyumba. Mbaruya ananua radio mbili. Radio ya kwanza anatumia wife Kakamega. Na radio ya pili anabaki nayo kwa servant quarters. Sasa kasi ya mbaruya ni kutuma salamu in the state of going home. Hata wewe ajiri anakusalimia kwa redio. Na kama ni urongo fungulia KBC. Ya fungulia radio station yoyote. Ukifungulia radio utasikia wana wanajua kutuma salamu. Ya anaambiwa asalimie watu wawili. Anaweza salimia watu wa 50. For example, take an example. Huyu ni mbaruya. Eh. Na mimi ni mtangazaji wa karibu sana ndugu katika studio zetu. Sema hapo kandi. Ambia wasikizaji majina yako na utuambie umetoka wapi. Kwa majina kama mimi naitwa Richard Webukuru kutoka sehemu za Kameka Ingo. Uliaza kushiriki nini katika ifani ya kutuma salamu? Mondo kwa mondo salamu bwana. Vitu vichinjanga bwana. Niaje kutuma. Basi watu wanakusikia kwa redio na leo nakupa fursa usalimie. Redio, kwa redio. Unasikika kwa redio? Eh bwana. Unasikiaje? Eh salama sana bwana. Basi salimia mashabiki wawili na uwapatie ujumbe. Kwanza kabisa ni kwa sotoa mwenyeo sio abiri kango mbani kasi ndio ni ile kwani. Unaona alikuwa ameteza sema ujumbe. Eh ujumbe ni kwa wanyama akiwa Butere, wanyama akiwa Bungoma, wanyama akiwa Kakamega na wanyama wote wale wa Kenya. Ujumbe. Ujumbe ni kwa bibi yangu. Unamwambiaje? KBC ndio nusu ya kuonana kandi. Wakikuyu congratulations. Anyway wakikuyu hawapendagi kutuma salamu. Wakikuyu ukisikia wakikuyu ni ngumu sana wale tiba unasikia sabiki wakikuyu. Ya ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Na sio mwingine. Redio zote. Sio mwingine. Wajoi wakikuyu kutoka tetu. Wewe ndio ule sabiki mkubwa sana. Kina mama wananichekelea. Wanaume msifikiri hata kina mama wanacheka vile tunaongea. Hawacheki vile tunaongea. Wanashindwa hivi nini? Wanacheka hii problem. Lakini ukipata this problem. Maternity ni free. Lakini ukipata hii problem. Tulikuwa huko huyu akipimo. Wamama wakikuna wakapo wanapiga nduru. Kwanza waebu ndio. Kwanza waebu ndio deni. Ebu goka. Wajaruo ndio wakali. Maternity wanatukana mabwana zao. Wakiza. Wanawika. Mimi naonyengo yawa. Adot matito ungeniti kwa kuona mangeni. Anaulizwa na daktari. Wewe mama, wakati mlikuwa na unyango, ulikuwa unasemaje? Tunaishi nyumba moja. Ile kitu nimegundua hapa Kenya yote iko hapa. Na unajua kama ni ukweli tunaishi nyumba moja, lazima hata wewe ukiwa na familia unajua mtoto mmoja yule muaminifu. Ya na unajua yule mtoto anakula zaidi kuliko wengine. Lakini Kenya yule mtu muaminifu katika brother zetu. Ya hapa Kenya mzima ni Mukamba. Mukamba is very trusted. Mukamba ni muaminifu. Angalia nani aliweka bendera Mount Kenya. Alikuwa anaitwa Kizoi Munyao, akawacha Kilimambogo, akaweka Mount Kenya. Yule muaminifu. Angalia mtu wa kwanza kusimamia jeshi la Kenya. Wakati wa independence alikuwa anaitwa General Ndoro. Na serikali nyingi za Afrika zikapenduliwa, lakini ya Kenya haikupenduliwa. Maana Mukamba ni alikuwa mkubwa wa majeshi. Hiyo ni respect. Angalia nani alikuwa Chief Justice 2013. Chief Justice alikuwa anaitwa Willy Mutunga. Aliamua kesi na dakika 4 akasema huyu yameshinda uchaguzi na kesi kuisha. Mukamba anakubaliza. Anamaliza maneno. Na kama muamini Mukamba ni muaminifu. Nani alikuwa vice president wa Kibaki na hakuwa chama moja na Kibaki? Hakuwa wa chama moja na Kibaki. Kibaki alikuwa PNU. Na Kalonzo alikuwa Wiper. Na unaona Kibaki anaangalia kaona katika watu wote Kenya mzima huyu ndiye anafaa vice president. Maana ni Mukamba ni muamini. Na ndio mjue Kalonzo ni muaminifu. Si aliwatia kiti ni Kibaki na hakukalia na hata kalia maana ni bwana. Okay, we are not serious.
Zimbabwe juzi ndio ilipata rais wa pili na kwa fujo. Just imagine. Lakini Kenya tumebarikiwa sana, tumepata rais wa nne na tunaendelea tu. Yeah, na kila rais tunamkumbuka. Eh, yeah, na vile alikuwa anatenda. Yeah, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa kibeba mkia ng'ombe na kudiscipline ministers wake. Na wakati wa Kenyatta kulikuwa hakuna mgomo. Ulikuwa ukigoma, unanyoroshwa, unaambiwa usilete nyokonyoko. Naenda nyumbani. Naenda nyumbani. Na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi. Mzee Moi tunamkumbuka kwa mambo mawili. Alikuwa kibeba rungu na maziwa kwa watoto wa Nyayo. Na kila mahali alikuwa anapenda kwa hiyo jina yake. Eh, Nyayo Stadium. Ya kama angekuja hapa hata hapa. Hapa pangeitwa Nyayo Hotel. Alagiri Nyayo Hotel. Ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya alikuwa anaitwa Mzee Emilio Mwai Kibaki Mofaya. Mzee Mwai Kibaki naye tunamkumbuka kwa mambo matatu. Matatu. Jambo la kwanza, muundo msingi wa barabara. Na jambo la pili, katiba mpya. Na jambo la tatu, kuongea maneno haieleweki amesema nini mpaka usome kwa gazeti kesho. Na lakini Kibaki, huyu Kibaki alikuwa mjanja sana. Kwani tumesema ni mofaya? Maana Kibaki ni mjanja. Hakupatiwa kikuu ajenge barabara. Alijua atafanya corruption. Hakupatiwa wajaruo. Alijua wajaruo watapigana na mawe. Hakupatiwa wakamba. Alijua wakamba watangoa tai. Hakupatiwa wazungu. Alipatia wa China. Maana alijua wa China watarudishia Kenya mkono. Sasa hao hao wa China wamezana wa Kikuyu wa Theka. Sasa ukienda True story, ukienda Theka town ama Kasororo utapata mtoto Sinyong Karioki. Ukienda Chanchin Pei Kamau. Ukienda Gedorai 45 Shumamoto Wanjiro. Vision 2030 utakuta mchenya na choma mahindi. Ya na ukienda kumuambia mchenya nikatia mahindi, anakuambia na Kikuyu Tigori Mo. Lakini kiangalia macho mchenya uko kinchi ndio, lakini anachoma mahindi. Lakini Kikuyu ni ngumu sana. Ya hakuna lugha ngumu kama Kikuyu. Kikuyu ni ngumu na hakuna mtu anaweza kusema yeye ni Mkikuyu original. Na sisi la hata Mwembu hakuna original, baka usome Bible ya Kiembu ndio tuamini wewe ni Mwembu original. Maana hiyo ndio original. Maana unajua hii lugha ni ngumu sana. Angalia hata Mumeru. Mumeru akiongea lugha yake, Mumeru akiongea uta ni Kikuyu, lakini kama mtoto anajifundisha Kikuyu. Maana ngeli yake ni atate tito tu. Anaongea mtakoria mtu wako na atakokalia. Alafu sasa unateremka pole pole. Embu, embu. Unakuja hapa tulipo embu. Unakuta iko na a abai. Yaani abai. Abai. Kubana atia. Arabu sasa umiterimua kidogo kienda pale Kirenyaga. Kirenyaga inakuwa kama kifrench. Ya hiyo iko na kenya. Inakuwa na kake kikoku. Tangura. Arabu sasa ile Kikuyu ngumu. Ile Kikuyu ngumu my friend ni ya Nyeri. Sasa nenda Nyeri kwa Mwai Kibaki. Anza Muranga. Asa Muranga. Muranga iko na ma me mi mo mu. Ila mira moga ndiye miyebe. Sasa naenda. Sasa enda Nyeri. Nyeri ndio Kikuyu ngumu sasa. Iko na cha che chi cho chu. Na ikianza na cha. Inaisha na ti. Iko na formula. Iko na formula. Si ndio? Ikianza na cho. Lazima ikuwe na ti. For example, ule kila ti cha ti na wewe na cha. Oh my God.
ya mnyeri mmoja. Alikuja pale mmoja tunaishi. Ya, sasa pale taoni mahali tunaishi. Alikuwa ni nyanya mzee. Unajua nyanya, alikuwa anapiga dasa. Maana watu wameenda job. Sasa yeye amebaki akajikipu bi. Akachipa shughuli. Akaona kutoka Nyeri mpaka hapa. Waje nifanye na mimi nisaidie. Waje niwasaidie watoto wangu, wajukuu wangu. Sasa akaanza kupiga dasa nyumba. Bahati mbaya kuna waya ya stima imetoka inaguza maji. Pale chini mahali watu weka socket ndio uchemshe maji. Sasa yule nyanya akipiga dasa, anatetemeshwa na ile maji, hajui. Sasa nyanya hajui, akafikiria ni nguo amevaa mingi. Kwanza akatoa kidogo akabaki na t-shirt. Sasa alipoenda kupiga tena, akasikia bado anatetemeshwa, akaenda akaweka chai ilikuwa na kichungi, alikuwa anakunywa. Akakunywa ile chai, kuguza maji tena akatetemeshwa, ile chai ikamwagika. Sasa kuna kijana mwenyewe alikuweko hapo. Akaangalia hiyo reaction, akasoma hiyo picha, akaguza ile maji, akajua. Akaenda kazima main switch. Sasa akaanza kuelezea na Kikuyu ya Nyeri. Hiyo ndio tulicheka. Alianza kusema na cha che chicho tu. Alisema chochora hurata sahado na choke tia. Chochora moro choti. Akaanza kuhusu ile reaction ya kutoa ile kisha. Akasema chochoa orochotli ati aluta ticha ati ati kona chati ekela cha ina gachugi ati kwa hata chalegele orochoti ati hapo na chia na chika na kila usika orochoti.